tunataka kuanza kupanga hiyo kazi hapa. Na kina mama. Kina mama ndio watakuwa mstari ya mbele. Si kina mama ndio kusema. Wale unafikiria wanaume hawa unajua kuongea tu anaongea hapa nje. Kufika nyumbani hawa wanaume. Mama ndio kusema. Anyway. So nimeshukuru sana. Hapa tuko na gavana wetu bwana Abdul Samad. Pigeni makofi na wewe. Tukilete vita hapa, tuwakishe moto hapa, tuchome nini hapa, wageni watakuwa hapa? Si wageni watahama? Wageni wakihama si watu watapoteza ajira?